alipoimba wimbo huu na ule mwingine uliotangulia, nimefungua simu ili nichukue sauti za wengine wote, kwa sababu mara nyingi nikiwa darasani ninaona wanafunzi wangu wakilala usingizi, nikakosa wimbo ili waende. Wiki mbili au tatu zilizopita, kuna mwanafunzi hapa kwenye chuo kikuu cha walimu Enes ambaye ananisaidia, basi wanafunzi wote wakaamka tukaanza kucheza sasa darasani. Bado wakati wote mtakaposikia mnaanza kuimba, basi nitarekodi ili na mimi kesho niweze kuimba na kuimbisha wanafunzi wangu. Hapo zamani nilikuwa mwanakwaya katika kanisani, nilikuwa mwanakwaya kanisani, lakini sasa sauti inaanza kunitoka. Kadri miaka inavyopita kadri sauti vivia. Wameniomba nijitambulishe, nadhani wengi wananifahamu. Ninaona kwa wengi ni marafiki zangu ambao tunakaa pamoja madarasani, na wale wa kule SJI marafiki zangu. S-class. Jina lako hilo? Nakumbuka. Sina mengi ya kusema isipokuwa kujitambulisha tu. Ni Gutweje Done, mhadhiri chuo kikuu cha Burundi, na ninasaidia kwenye vyuo vingine. Ninachoweza nikasema tu ni kwamba kama alivyotuelezea Bwana Doto, naposema Kiswahili kizuri, Kiswahili kitamu, Kiswahili hayo yana maana gani? Ni kwamba Kiswahili, hii lugha yetu hapa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hii lugha yetu barani Afrika, hii lugha yetu ambayo tayari imeshafika kwenye mabara mengine, naweza nikasema kwa hii leo ni kama chakula. Ni chakula. Mfano mimi mwenyewe naweza kutoa mfano na kujitaja kama mfano. Nilipofika hapa ilikuwa ni mwaka 2012. Kabla ya hapo nilikuwa sekondari kwa miaka 4.5, na hapo mwaka 2012 nikafika hapa chuo kikuu nikaanza kufundisha. Niliajiriwa kuwa mhadhiri msaidizi katika kozi za isimu kwa jumla. Na ukiajiriwa pale kama mhadhiri wa kozi za isimu, la kwanza ni isimu ya Kirundi. Ila nikapata hamasa kutoka kwa Mwalimu Dorothea, Mama Dorothea hapa. Nikapata nguvu kuanza kufundisha Kiswahili. Na nikaanza kupata matunda kutoka kwa hicho Kiswahili. Matunda yapi? Kwanza kuwapata marafiki wengi. Wanafunzi wengi ambao sasa ni marafiki zangu, ambao wako huko Bujumbura, wako mitaani, kokote ninakofika nampata mtu ambaye ni rafiki yangu, rafiki wa Kiswahili, na kwa sababu ya Kiswahili. Mengine nimeona hapa kuna mada ambayo ilizungumzana kuhusu ubidhaishaji wa Kiswahili. Pengine Kiswahili ni kama chakula kwetu. Si tunakila